Nyuma ya Rais Ruto kuliunga NTEERE cha BUURI na kuruguria Mîradi mwanya nande mubunge wa NTEERE Mugambi Rîndîkîrî nethiritwe akithingatira kenda kuonana na Ngûgi ikinyite akiaria rithoko ya kirwa mubunge uju ugite akathingatira kenda gutigira Mîradi junthe njûra ya jwambiritwe ni Rais nijo kuingwa NAURITIE kinya akandarathi baria baerwe Ngûgi mwanya guciritaniria na gutigira ni kurika kurio Kevin Kimathi ari na ndeto iji kinya Mubungi wa BUURI Rîndîkîrî Mugambi netita nambere burua kulungira Mîradi mwanya shio nembunge keke awe nyume Mîradi ye kuambiru na kukurimu kathira izi William Ruto NTEERE oiji. Mieri ya meka yedhiri inara Mugambi ya ilungi tekiri kwa na WIITI nambere kuwa kiwadho kwa kitha NTEERE shia kirua. Kuja hapa ndio tujue vile contractor naendelea kwa hii kasi, the progress. Na tumeona hata kama imeshelewa kidogo tu ilikuwa shida ya mawe ambayo mnaona hapa. Lakini tumeridhika kwa sababu kansi imeanza vizuri na tunatarajia hiyo kabla hiyo miezi ishe, miezi sita, watakuwa wamemaliza ili soko. Ndio wachuuzi wetu waanze kuingia hapa. Wakina mama pale wako nje wananyeshoa na hii serikali ni ya maaselas mama boga. Kwa hivyo nauliza contractor, tafadhali muharakishe. Mugambi, tuko hapa kwa sababu president alitoa pesa kupitia katika department ya housing ambayo inashughulika na mambo ya masoko. Tunataka tumalize hii ndio tupewe ingine pale Tutua, pale Timau. Kwa hivyo lazima muhakikishe tumekamilisha hii ndio tupate ingine. La pili, hii lisoko tunataka wakina mama wajivunie kuwa anafanya kazi hapa. Tulisema tutashughulikia wakina mama. Tunataka kuweka internet hapa kwa hii soko. Ikishelewa tunashelewesha kuweka market internet katika soko hii. Na tunaenda kuweka internet katika masoko yetu yote Ruiri, Kerua, Kibresia. Tunaweka pale Kambe Gosishi na Timau na Kangaita market. Kwa hivyo tukimaliza hii haraka haraka tutakuwa tunashughulikia watu wetu ambao wanafanya kazi na wafanyabiashara wetu. Mkuluki Mugambi witi ya mbunge na mibango kathombe kuthia tramirandi mwanya kathomba NTEERE yeshingo na mbunge keke awe kumakile dhirikari nene. Na riwa kandrasi baraba kwe wanguji kaba shumio shita na mpwe na burabu onguwa bubatiri tuwe. Hii soko linaendelea kuongezeka kiuchumi na kiwatu. Hii ndio district and quarters yetu ya BUURI East. Kwa hivyo lazima tuwe na mfano mzuri, tuwe na soko mzuri ambayo watu watakuwa napita, wanasimamisha magari yao hapo nje, wananunua vitu sawa. La ine, hili soko ni soko ambalo italeta usafi. Kuna choo nzuri hapa. Kuna pahali ya watoto, pahali watakaa, wakina mama wao wakiuza vitu sawa. Hapa kutakuwa na usalama hapa ndani wa wakina mama wale. So atutaki hii mkae hapa sana my friends. Mukamilise mfuate the specifications. Na hiyo mwezi sita ikiisha, leo ama kesho tutaambia president vile mmefanya. Weru weekend kumaburi mbita wakeuvin kimadhi.